Ile tunarudi kuambia ni kitu kimoja. Tuambie ndugu yetu Chebukati ambaye ni mtoto wetu, akumbuke kwamba kula anapotoka mama zake wanalima kwa mkono. Sasa anatuambia kwamba tarehe 9 ukienda kupiga kura, ukiweka kidole lazima iwe na alama sahihi. Sasa Chebukati akumbuke mahali alitoka. Ile tabia anatuambia ati lazima watu wapige kura kwa ile chombo inaitwa kiems hiyo. Kila mtu haandiki kwa kalamu. Kuna wale kama sisi wa mama zetu wanalima kwa jembe. Tunamwambia angalie ile kalamu ya wino, alete register katika offices. Sisi tuangalie kama mama yuko kwa kiems, waangalie register na mama apige kura. Lazima tuambie Raila asante. Na huyo mungwana anajua maada natoa pesa. Wale wengine wanasema atu wataandika walimu 1,100. Walimu ambao wamehitimu Kenya hii ni zaidi ya 1,320. Wale wengine wataenda wapi? Tunataka tuambie kwamba kama bado mnaota, sisi watu wa Azimio tumesema tutaajiri walimu wote wakuje kusaidia watoto ambao wataendelea na kusoma masomo ya bure. Kwa hivyo jukumu letu kama wanaazimio itakuwa kupeleka watoto wetu katika shule na walimu wataandikwa wote ambao wamesoma wamehitimu. Ukweli wa kwanza, farasi ni mbili, lakini hata imeanza kukua farasi moja na bunda. Sasa hii farasi ni moja na nyingine ni bunda. Namna hiyo farasi moja, nyingine bunda. Upande wa farasi na ile ni ya Raila Amolo Odinga, ametupatia ile kikapu kubwa ya pesa na amepatia Wycliffe Ambetsa Oparanya. Alafu na manyama kwa katari pension may empower in the name of Jesus. This is not like you king of West Cabras word esinjira sana sha UMCA shikari kario asante sana etiketi yangu. Naomba hii kiti ya kiti. Shikalangashi kiti moto.